Manene iko wet sana eh. Manene iko so wet. Yani like things are so wet. And we have to talk about these things before we to go slippery. Which trick do ladies, women use to fill their houses? Because unapata jamaa ameng'ang'ana bwana. Boy child ameng'ang'ana, ameanza job, amechukua ka single room. It will take ages for that young man kujaza nyumba yake. Lakini demba na kianza life tu hivi, achukue ka single room. Bate mwezi, miezi mbili, ameenda kwa bedsitter. Bedsitter ameijaza, imekrom hivi. Ametoka kwa bedsitter, ndo huyo, ameenda kwa one bedroom. Jamaa bado wako kwa ile yake, ile ka single room kake. Bado, hata ana kitanda, ana viti. Dem sasa ameanza ku upgrade, ametoka kwa hizo mabedi, ametoka kwa hizo maviti za plastic, amechukua viti za sofa sets. Hizo sofa sets ametoka, ndio huyo ameingia kwa ma leather seats. Like how do you ladies do this thing? Yeah? So mtu chanue hizi mavijana bana, boy child. Hapa nje tupate this secret enye you guys use. Because I fail to understand bana, jamani anaweza hangaika. Jamaa anahangaika bana. Mwaka aja hakuna kitu kwa nyumba. Mwaka wa pili ndo maybe amenunuka kitanda. How do you ladies do this? Women, si mtuchanue sisi mavijana, ama tuchanue mavijana hapa nje wenye wanahangaika kujaza nyumba. What is the secret yenye you ladies use kujaza nyumba yenye unaishi, yenye umeanza kuishi so fast? What is the secret? So mtu chanue bana, hata sisi mavijana hapa nje tunaweza batikia hapo tujue secret ya kujaza nyumba. Because I fail to understand, like, eh hey, man, maneno iko wet bana. You have to get a solution before vitu zikuwe slippery. Mkono podcast, I'm out.